Babe, have you seen my shoes? My sandals? Huyu anaitwa Steve, right with them. Huyu mtu mkubwa anamuita baby ya nini? Mom, you all need to calm down. Have you seen my sandals? I need to swim. Now. No, she didn't. But he's of yet to show. So some point I'm sitting. Unaniongelesha mimi? Okay. Sasa nitembee na mkutupu nishikwe na nimonia nikufe nimwachie mtoto, si ndio? No, no, nothing is gonna happen to you. You are not agreeing. Okay, babe. Hey. Welcome. Please for mom, please. Sitaki. Sitaki ugonjwa za kitambo za leprosy. Hizi ni nini umepika mtu? Magitango? Yes, mama, plate. Hii umepika? Hizi ni World War 3, hizi ni vita? No. This is detox, mom. Detox money. Detox money. Steve. Chukua hizi vitu wende upike. Mom, sasa hivi tuwe na kuangalia mbuzi ya kule vitu zia pikwa. Hebu toka hapa. But this is what he loves. This is what he loves. This really helps. It's healthy. Tunakuhelp kwa mjinga zaidi. Eh? Appetizer, main course, dessert. Kwa sababu nakuwa appetite. Hizo vitu zimeniulia pita tata sitakula in the next 14 days. It's a healthy meal. A regiment. Healthy money, regiment money. Vitu hazijapikwa. Wewe hata kunichezea akili bwana. Magochi materia. That's what I'm talking about. Mom, why are you... Excuse me. Ulioga maji baridi? Yeah. Nilijua. Hii kirukatia. Unapatia Steve maji baridi auge kwa nini? Juu ya stone attack. Unataka roho yake shikane na mafuta? Steve, uko na insurance, ndio? Ako na nia huyu. Huyu ako na nia. What are you guys talking about? Juu amekuwa hona kama ni umbu imemfika. Umbu gani? Mom, you came for Christmas holidays. Yeah, natural. We're supposed to be enjoying... Unaenjoy nini? Kama chakule liletua kama vita. Maju unapewa ibaridi ya kuoga. Ona vile hui mtoto amekonda. Steve, ona vile umekonda. Ona vile umekonda. Utakufa, kuja tuishi ushago. Tutakaa vizuri. But he's 40. Mamu na nimeishi na hiyo tangu. Ni mchukua ni. Nani aliza huyo? Nani aliza? Unataka kunipatia life history ya mtoto wangu? Okay, you guys need to like... Usijaribu kuniita guys, hiyo niende amekufundisha, si ndio? Unamfundisha si niite mama, niite guys. Sasa natosha na hiyo mnaniita guys. Guys ni kuaddress mtu. Okay, that's just an informal... Kidogo, wacha tukaongea, let's go into this. Let's just stop. Sasa mimi si mtu wa hii family, mnaenda kuongea kisiri. Jaribu kunifukuza kwa hii nyumba. Nasuluhishi maisha yako kama... Kwani unaona naishi kama kifo ya mtu? Okay. Honey, hold on. Hey, sorry about mom. Oh my God, he's so stubborn. Oh my God. I know. Stubborn in me. Stubborn in me. Mom! Hi. Utulale, we sleep. Man, what happened? That's my lala jira veshuali. So, funga bacho na ulale? Miss you for comfortable. Comfort, jenda. Utafuta kwa nere. Mom, you should have come with dad. Dad ni kibeti. Mwaya mwasi. Sayi mtoto wako nguo mkubo wizi na lana ye. Maye, nombelana na nguo. Elifanya ni dadi mtoto wako wizi. Mwaka nizu mwasa. Are you able to travel back home tomorrow, mom? Ha? Ukitaka kutravel tu. Mbaka Christmas ishe. Si banduki. Hey. Mm-hmm. Sorry. You put a man. When you baby in the national anthem? Huh? Lalen. Okay, Pendo, find back a kabuchi.